Hey, mkubwa, nimeona uko mkangari kabisa. Hebu niambie, umepiga kura leo wapi bwana? Naona uko na furaha sana. Ah, mimi nimepiga kura pale Eroka. Hey. Na nimepigia Kawanjiko. Kawanjiko ni nani? Kawanjiko ni timu UDA. Kwa nini ukampigia Kawanjiko? Nimepigia Kawanjiko kwa sababu hey. Jubilee imetuvinya hey. Na tunataka Hasura Nation. Hey. Hiyo ndio tunataka. The Hasura Nation. Eh. Ndio tunataka. Ulisema ulipiga kura wapi? Ruaka. Ruaka. Ruaka ke Ruaka Srota. Na uko na imani kwamba mheshimiwa wenu ama huyo Kawanjiko lazima labda tuibibe. Kawanjiko lazima apite. Lazima apite. Huyo lazima. Eh. Na ako ndani. Na mimi nauliza aje? Hii Yuda inakuwa associated na nani? Wewe unajua inakuwa associated na nani? Huyo ni William Ruto. Na huyo ni my friend. Na lazima deni nitaripa yenye niliandika. Wakiwa na Uhuru nitaripa. Utalipa. Uhuru anasema muamuke mupange laini kama siafu. Kwa jamii ya Kikuyu. Mukere thuraku thuraku. Mubagera ini tuingate kimundu giki. Arabu akakuja akatutenganisha wakafanya handshake na kimundu kiria turendaga kweheria. Sasa tufanye aje? Sasa team lazima nilipe deni. Team ni UDA. Chama cha Ruto. Team ni Ruto, lazima nilipe deni ya Ruto. Lakini si wanasema kijana wenyu ni Uhuru. Mbona ukapita kando na Uhuru na kijana wenyu hapa? Mbona muga piga Jubilee na nasikia hapa ni kwa mzee Rais Uhuru Kenyatta. Sasa hapa. Hapa si tanga tanga. Na si kieleweke. Jielewe. Na uone venye unapelekwa. Unaona? Sasa. Kama uliambiwa muamke mapema asubuhi kama siafu mpange raini. Mvukuze huyu mtu. Ikakuwa handshake. Sasa mimi nitakubea tena nikubea nini? Na mimi niko na deni ya huyu mtu ilikuwa ni 5. 5. Tena huyu mwingine 5. 5. Kareke mrajira. Ora nyo mtu So kuna imani Wanjiku njugu na John atakuwa nikwambia kitu moja. Hata nikienda kupanga raini nikichagua president sura yangu ni ya Ruto. Hata makanga wangu wenye wanaendanga na roli yangu nikisikia mtu akitaja Jubilee hapo wewe ka ni chama changu tu ni cha unaona vile ya Ruto na kwa nini unapenda Ruto unaona Hasura Hasura Nation. Unaona Ruto? Ruto anashikanga watoto anasomesha. Huyu mtu anaenda anapatiana pesa. Kwa kanisa. Kwa sababu yeye anasaidia. Naam. Sasa. Ikikuja ati ni kuna mwizi. Wewe ni dynasty. Kwa hivyo wewe ulipata, wewe uliiba, mimi nikuachiwa, niliwachiwa. Afadhali nipea huyu mwizi, anaambiwa ni mwizi, na ninaona huyu mwizi venye anafa. Nedirona wale ya reka, hudi huku hivyo. Kwa hivyo huku ni mahasala tupu? Kwa kile tokile timu Hasura. Eh? Hasura Nation. Mimi siwezi kuambia nitaingia kwa mungiki ama nifanye nini. Mimi nafanya kazi yangu, mimi ni driver wa lori. Na hata naweza patana na Ruto wanipeka. Anipe kazi aniandike mahali yako ajue niingie kwa kampuni yake. Unajua anachukanga watu sasa. Kwa hivyo hapa ni Ruto kitu moja, kwani Uhuru. Uhuru ashawahi kuja ati unamuona ati nakuvumilia tu. Wewe unavumilia. Kwa hivyo leo umewafinya leo mbaya sana. Leo lazima tuwaekele. Hasura Nation. Unaona huyu wanaita mtoto, huyu wanaita mwizi. Huyu mwizi huyu. Ni mwizi. Lakini huyu mwizi. Atamaliza wizi Kenya. Huyu wanaita mwizi. Atamaliza mwizi Kenya. Ndio atamaliza wizi Kenya hii. Na nitaweza naweza nikakuchezea kangoma kamoja. Kamuigai.
naweza nikakuchezea. Uh-huh. Ati ino migunda noega kinya nona makinya tondu ndiga kerota nyeni iganirenda indiria wagio akoiganda kagio ringi kwi maundu makona mama kueta mbathi. Inasema nini hiyo? Hiyo inasema uh-huh. wakati uh-huh. Ware watu hawana mahali pa kukaa uh-huh. ama nini uh-huh. wakati watachoka hizi uh-huh. mashamba uh-huh. lazima zitakatanwa zirudishwe kwa meza uh-huh. na zikatanwe uh-huh. tena uh-huh. wakati maskini uh-huh. ataamua uh-huh. aseme sasa hapa ni hapa uh-huh. lazima uh-huh. kitaeleweka. Na kimeeleweka sasa. Lazima kieleweke. Sasa kimeumana. Kwa hivyo ni kama abadhikirie. Ino migoda noega kinyano na makinya. Tondu ndiga kerota nyeni iganirenda. Indiri awagi wakoiganda kagio ringi. Kwi maundu makona mama kueta mbathi. Iyo ni gani iyo sasa? Hata iyo ndio hiyo tu nimekuelezea. Kwa hivyo hapa ni ruta tupo. We. Eh? Hebu kuja utaje Jubilee hapa tupo. Kuja utaje Jubilee tukuonye. Kwa hivyo ni kama mlali leo bana. Hebu nikwambie kitu moja. Naam. Mimi nakaa Rwaka. Mhm. Uh-huh. Sikai Rwaka uh-huh. nafanyia kazi Rwaka. Nakaa hapa. Mhm. Uh-huh. Nini driver waro? Mhm. Uh-huh. Ni driver waro. Mhm. Uh-huh. Nashindanga hapo Rwaka kwa maroli hapo. Mhm. Asubuhi niliamka mapema sana. Mhm. Nikawabeba na roli nikienda kazi. Mhm. Wanaenda kuvote. Mhm. Nikawaambia wewe ndathie kuthura na ndirathie wera, gitukue. Na nikawaambia kitu moja. Mhm. Timu nikawajiko. Mhm. Kawajiko neuda uda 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 uda. Wanasema uda. Nasikia Yuda, Yuda, Yuda. Kwa hivyo rafiki yangu, rais wako wa 2022 ni nani? William Samoei Ruto. Umeamua namna hiyo? Mpaka kwa roho yangu. Ndani. Hakuna kupanduka? Nipanduke nikienda wapi? Watu walisema nyinyi mtakuja kuruka yeye baadaye, sijui nini. Mimi niruke. Eh? Niruke. Watu walikuwa wamesema hivyo. Hebu nikwambie kitu moja. Eh. Mimi nikiangalia uh-huh. unaangalianga uh-huh. siwezi unaona Ruto uh-huh. kuna deni niko nayo yake uh-huh. na lazima nilipe. Unasema ulipe? Lazima nilipe hiyo deni yenye niko nayo yake uh-huh. lazima nitalipa uh-huh. hiyo. Unaona kariko uh-huh. kariko uh-huh. na unaona kariko gafu ready uh-huh. no ginya oreha Mm-hmm. na no ginyaga kariha mm-hmm. kariko ga furedi mm-hmm. no ginyaga kariha mm-hmm. huyo ni mwanaume uh-huh. na mimi Mungu moja hata nikikuva uh-huh. kama mtu anakuvanga uh-huh. kura inachukuliwa unaenda unasema alikuwa amesema atachagua nani uh-huh. mimi hata nikikuva saa hii uh-huh. yangu ni Ruto na nikikuandika ukiwa makanga yangu lazima uwe Ruto. Kuja utaja Jubilee hapo kwa hiyo utajua vijiji. Wewe mashabiki wanasema hapa hebu uh-huh. sema namba yako ya simu wa kuweke kitu. 0726 sema pole pole. 0726 uh-huh. 811 644 eh. Inaleta jina gani? William Muthoni. William Muthoni. William Muthoni. Rudia tena hiyo namba 0726 uh-huh. 811 uh-huh. 644 811 644 inaleta jina gani? William Muthoni. Karibu inafanana ya Ruto. Inafanana inafanana ya president. Hiyo jina president. Kwani huku president ni nani huku? Achana huyo ari tuhanya ujinga, achana huyo. Mimi najua president ni Ruto. Na mlali leo hapa? Hakuna kulala? Mimi acha kwanza niende niingie kwa news. Sahi. Ngoja hiyo saa 5 yenye wanasema. Ehe. Mimi nitawasha taa na nitaiwasha.
makarau wakuja waulize hiyo moto imetoka wapi. Lakini itakuwa kushabikia. Uh-huh. Itakuwa ni moto enye nimewakisha, enye imetoka ndani ya roho yangu. Naitwa William Muturi. Mudhoni. Mudhoni. Sawa rafiki yangu, sawa rafiki yangu. Na mimi, mzaliwa wa Kiambu. Nilichagua Uhuru. Kwa sababu Uhuru aliunganisha, walishikana na Ruto. Akasema vita zikaisha. Wakasema wewe kaa miaka 5. Tukarudi tena uchaguzi tarehe 8 ikakataliwa. Tukarudi tena tarehe 28. Tukapanga raini kama siafu. Venye Uhuru alituambia panga raini tadhuraku. Toigata kimodo giki. Sasa hiki kimodo hiki wakafanya handshake. Sasa kwani huyu ni mtoto wa mamba ama ni mtoto wa nini? Sasa hakuna dynasty ama nini? Lazima hebu nikwambie kitu moja na nitakwambia. Hebu nisikwambie. Tumechoka. Imefika mwisho. Kwanza mimi nimechoka mimi mwenyewe. Na nimechoka. Niye demo na huu. Ukuna hakika John Wanjiru ata, John Wanjiru atapita? John Johona. Ehe. Razima ataingia. Na ataingia na uda. Na hata hii. Na hii naito Kariri Njama. Kariri Njama? Ehe. Aende ya kikaukanga. Aende ya kikauka. Kariri ya ingie. Ehe. Kariri Njama. Tazi ya kiumaga. Hebu nikwambie kitu moja. Wewe rudia namba, mashabiki wanasema rudia namba. Kuna wengine wamekutumania kitu eh. 0726. Sema pole pole. 0726 811 644. Why for rice wako wa ya 2022? Rais wangu. Hata saa hii, hata saa hii. Unaona saa hii? Mimi najua rais wangu si Uhuru. Hapana. Ni William Samoei Ruto. Hapa ni Kiambu. Hapa ni Kiamba. Na ni Kiambu County. Kiambu County, na. Kiamba constituency. Na sisi hapa chama ni UDA. Na mumeamua hivyo. Na tumeamua na hatutishwi na hatutishiki. Kiamba ni UDA na tutireta homa huko. Wow, ndio na kou. Orati doge tu rajubiri. Ati oka ati watu wira ati aga ladies and gentlemen, Hustler Nation, ati aga ati unakuja kutuambia Hustler Nation, Hustler Nation, we jamana ni fresh sana, nimecheka sana. It's a very it's a very straightforward and honest guy. Sikiza bado anasema eh? Anasema ukweli yote kwa roho yake. Sema rafiki yangu sasa. Chama ni UDA. Na kwa sababu nasema hivi, na siwezi ficha. Kenye kinaweza nitendekee, acha kinitendekee. Lakini, kenye kinaniuma kwa roho, niko na deni ya Ruto. Ruto amebebwa kama mtoto, kama yatima, hako hivi. Lakini ni Hustler. Hustler Nation, mi ni Hustler. Tuliambiwa tuamke mapema. Wakasalimiana hivi URP na Jubilee ikashikana. After kushikana tukaenda tukafanya uchaguzi tarehe 8. Tukafanya ingine. Maraga akakata. Tukafanya ingine 28. Kufanya ingine tena Maraga akakuja akamuapisha. Kidogo kidogo. Hata wakati alienda Hague akawaachia Ruto kwa ushukani. Ni wewe uko kwa steering, angalia hiyo gari ya na usiangushe. Sasa kidogo kidogo wenye wametoka hivi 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 akuja akavaa nguo za jeshi. Kidogo kidogo tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda. Wakafanya handshake na mwenye tulikuwa tunafukuza. Sasa wako pamoja? Wako pamoja saa hizi. Wako pamoja. Sasa kenye mimi nasema unaona UDA. Ruto UDA.
niko ndani ya genge. Na mimi najua president wangu ni Ruto. Aki. Mungu moja na nimeapa hata nirambe hii mchanga. Nirambe. President wangu ni Ruto. Na nirambe hiyo mchanga ya chini. Wewe ni jeshi kweli. Na nikuambia kitu moja. Comrade tuko wengi. Wengi? Comrade tuko alafu, wengi. Alafu wacha nikuulize. Si Uhuru Kenyatta anatoka Kiambu County. Na anatoka tu. Anatoka Gatundu. Ehe. Anatoka Gatundu. Na kama anatoka Gatundu si ni wa Kiambu? Gatundu. Sisi tukaambiwa huko mnadanganywa. Ati huko si UDA, huko ni kieleweke. Hebu nikwambie kitu moja. Tanga Tanga na kieleweke. Hebu achana na hiyo. Ehe. Dynasty. Ehe. Jiu ndakwambia aje. Kwa hivyo wewe unatambua Ruto asiye tu. Nikwambie kitu moja. Ehe. Hapa. Ehe. Ukijaribu. Ehe. Kuongea nini? Jubilee. Na nini? Ehe. Kujaribu kuongea mambo ya Jubilee. Eh. Kisha. Haki. William. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. Watu wanasema uangalie M-Pesa ni kama umetumaniwa kitu M-Pesa.